yuma thiku ya gatatu na ya muthia ya Iceera ria munini wa mutongoria wa Florida gitari William Ruto gicigo-ini kia Nyanza kuria akoretwo ambite hema ciake cia kiuteti. Hĩndĩ ya Iceera rĩrĩ Ruto nĩ oririe mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ ũkamũnyita mbaru hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, akĩmahe kĩĩranĩro gĩa gũkamũrĩka mabataro mao angĩkahotana gĩthurano-inĩ gĩkĩ. Sisi ni wa Kenya, si nyinyi ndio kusema, si nyinyi ndio kuamua, kuna mtu atawalazimisha? Si nyinyi ndio mtaamua nani kiongozi kutoka MCA mpaka rais? Si nyinyi ndio mko na uwezo ya kuamua? Yeri nere ya gutonya goroine cia mwingi wa kaunti ya Homabay na Migori aria kwa hida matoire manyitete mungetheri wake wa hakuhi Raila Odinga baru. Ruto nianireire uria natindika Raila utongoria-ini akioria mwingi ukamukua thage thurano-ini giukite. Munajua siku ile Agwambo alikuwa anataka mwana wa kusimama na yeye, si 2007 nilisimama na Agwambo mpaka akakuwa prime minister wa Kenya? Sini kweli? Sini kweli? Sini mesimama na Uhuru Kenyatta mpaka amekuwa rais wa Kenya? Safari hii mimi nimesema nasimama na hawa mahasla mpaka kila mtu apate haki yake. Hii deni ore Ruto ni akinyereidie githurano kia mwaka ukete gitigatu ithanio mikawaini na uge wa Kenya no mwaka ukaigweka. Sikia kuna wengine wanaketi kwa hoteli Nairobi ati wanafanyia watu interview. Hati ukitaka kuwa rais unaenda safari park unafanyiwa interview. Kuna mtu mlituma Nairobi kwa niaba yenu aende afanyie watu interview? Nyinyi ndio kuamua ama wale wako kwa hoteli Nairobi? Si nyinyi ndio kuamua? Kama kuna interview, si kila mtu akuja hapa afanyiwe interview na wananchi hawa? Akiedi ya mfago wake wa kuria wa kuma na thikwa bata kure mwigi wa Homabay kiroko kia umuthi, Ruto ni augire mukenya wa gikiro gia theno muhaka muriko guku agiukirira aria marenda kururumura ndereti ucenjia wa gatiba. Priority number one katika mpango wa next year sio kubadilisha katiba ati kuongeza mamlaka ya rais, sijui kuongeza vyeo ya viongozi. Hapana, next year priority number one ni kuweka pesa ya serikali katika miradi na mipango itakayopatia hawa vijana wetu nafasi ya kuwa na ajira, wajisimamie ndio waweze kwenda mbele kama Wakenya wengine. Togoria riamekomu magareti ya matogareti ni gavana wa Migori Okotho Bado ni mwone kire gukirira mutongoria wake makia udemra ila Odinga makimokuithia murigo wa gutoferera kwa gataru ga kiama kia Jubilee. Wenye walikuwa wananilaumu ndio sasa wameingia ndani ya Jubilee kabisa, wameingia ndani mpaka wameharibu kila kitu. Muthi wa Rocio Ruto atanyetwa kwa beka mishemanio yake ya kiuteti kaunti-ini ya Kitui mbere ya kugathika hema ciake gicigo-ini kia Mount Kenya muthi wa juma na muthi wa kiumia Iceera-ini ria kumatha kura.